kama hujasoma hata kidogo, au mwalimu anaingia darasani sema mwezi wa kwanza ule anakuja anasema jamani wanafunzi wangu, topic za somo langu zitakuwa kama ifuatavyo, anaziorodhesha mpaka mwisho. Sasa kazi ni kwa kofia na udongo. Nakuja kuonana siku ya mtihani. Sasa na upo kijijini utafanyaje? Hakuna tuition, hakuna useme dadangu yupo atanielekeza na yeye yuko sehemu nyingine. Kwa hiyo unajikuta unafeli kwa sababu ya tatizo hilo la uhaba wa walimu. Na wengine wakifika kidato cha 4 wanafanya vibaya. Sio kwamba labda wamependa wafanye vibaya, ila ni tatizo la walimu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ni ukosekanaji wa vifaa vya kufundishia. Ili pia ni tatizo moja hapo ambalo limeweza kusababisha hii elimu iweze kushuka, kwa sababu shule nyingi hazina vifaa vya kufundishia. Na shule nyingi hazina laboratory, hazina library. Kwa hiyo unakuta mwalimu ana kitabu tu peke yake. Alafu darasa lina wanafunzi 400 darasa moja. Kitabu kimoja. Mwalimu anatoa maswali, hamna sehemu ya kwenda kusoma. Alafu mwalimu mbaya zaidi na yeye atoi notes. Na kuna pia wanafunzi, na unajiona sisi wanafunzi tuna matatizo jamani. Kuna wanafunzi wengine mwalimu akiingia akianza tu kufundisha wanaona kama anawaboa. Wanafunzi ananyosha kidole. Mwalimu, hivi kwa nini usingetupa summary tu kidogo? Anatosha yani hapo hapo. Yeye anaona kama unafundisha mambo mengi. Lakini ajui kama pale anajitandazia mwenyewe. Sasa kitabu chenyewe kipo kimoja. Alafu wewe huyo mwalimu unamwambia summarize kidogo tu, sisi tutaenda kutafuta, tutaenda kutafuta wapi? Hakuna cha library usiku unaenda kusoma. Au labda wewe una uwezo wewe mwenyewe au wazazi wako wana uwezo wa kukununulia kitabu. Kwa sababu kuna wengine kabisa wananunua kitabu na wazazi wao wanaenda nako shule. Mwalimu anafundisha lakini